katika kaunti ya Singisho. Viongozi wa Israel wameungana katika kuilani mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC. Hili linajiri baada ya mahakama hiyo iliyo mjini The Hague kule Uholanzi kuagiza kukamatwa kwa waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa masuala ya kigeni ya Israel Kratz. Taifa hilo la Kiyahudi limefungua afisi maalum ya kupinga mahakama hiyo. Taarifa hiyo pia iliongezea kusema kuwa hakuna yoyote au lolote litakalozuia Israel kuandama wote waliohusika na shambulizi la Oktoba 7 na kuwarejesha mateka wote ambao wamekamatwa. Mmoja wa baraza la kivita la mawaziri Benny Gantz, ambaye amekuwa akishtumu Netanyahu kwa jinsi anavyoendesha vita dhidi ya Hamas. Ismail Hania bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of Israel and the state of Palestine from at least the 7th of October 2023. Extermination as a crime against humanity. Murder as a crime against humanity and as a war crime. The taking of hostages as a war crime. Rape and other acts of sexual violence during captivity as crimes against humanity and as war crimes. On the basis of evidence collected and examined by my office, that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of the State of Palestine from at least the 8th of October 2023. Ni pigo kwa sekta ya afya baada ya makadirio ya bajeti iliyopendekezwa